Hi my dear people, this is Creative Arts TV, ukipenda Ka TV all the way. This is Michael the journalist aka Michael Brown. Leo niko ndani ya mtaa ambapo pia kazi yangu ni kusaka vipaji au sanaa za vijana hapa maeneo ya Kakuma. Bila shaka leo niko na kijana hapa ambaye pia na yeye pia ni mwana sanaa ambaye nitamuuliza mawili matatu kuhusiana na yeye na kuhusiana na sanaa yake. Yeye anajihusisha na nini? Karibuni. Hai, kwa majina naitwa Michael, labda wewe ndugu yangu. Okay, mimi naitwa Changimana Eric, kwa jina la maarufu naitwa John Lato ama Bakora. So mimi ni mwanadasa wa Creative Dancers. So nimekuja hapa kuhudhuria mkutano ambao ni wa madasa. Pia nashukuru sana kwa kuwa na nyinyi mpo. Okay, Bakora, nimesikia kuwa wewe ni mwana Creative Arts Dancers. Kuna watu ambao wanaotutazama pale wangependa kujua Creative Arts Dancers wanapatikana wapi, na mtu akitaka kujiunga na wao atawapata wapi? So Creative Dancers wanapatikana maeneo ya Kakuma 3, Block 3, Zone 4. Hapo ndo wanapatikana. So kama mtu anataka kujiunga, karibu sana, tunamkaribisha. So ndo hivyo. Okay, nimesikia Bakora umesema kuwa wewe ni mwana dancers. Kwa nini wewe ni mwana dancer? Mbona usikuwe muimbaji? Unajua kipaji nimezaliwa nacho, si kwamba ni vitu ambavyo tumeokota, hapana. Nimezaliwa nacho, but sikuwa najua jinsi ambavyo ya kukiendeleza. Pia nikapata mwalimu ambao anamuita Bosco de Dancers, ndo wakanifunza. Pia nikajua vingi sana kuhusu dancers, ndo nikaendelea kujoin na kundi ambao wanaita Creative Dancers, ndo nikajua mpaka hapa nilipo. So namshukuru tu Mwenyezi Mungu ambaye amenipea kipaji. Pia na nyinyi watazamaji, naomba kama kuna mtu ambao kuna kipaji akaribie, hakuna shida, atapatikana na atafanikiwa. So ndo hivyo. Okay, nilisikia ukitaja kuwa Bosco de Dancer, na Bosco de Dancer na pia na yeye ni mtu pia maarufu hapa kambini. Na pia ukitaja miongoni mwa dancer ambao kabisa walijaliwa kipaji cha kucheza au cha kudance, uwezo kumwacha nyuma Bosco de Dancers. Ningependa niweze kufahamu Bakora na Bosco de Dancers waliweza kukutana aje? Yao, hiyo umeuliza swali nzuri, kwa sababu unajua pale mtu anapokuwa na kipaji waga na kuaga naonekana. Mimi nilikuwa nacheza hapo mtaa wakati hapo soko Burundi. So ndo akaniona, aliponiona akasema, ndugu wangu, nimependezwa na kipaji chako, inafaa unisogelee nikufafanulie siri ya kipaji chako ndo uweze kufanikiwa zaidi. So aliponifafanulia nikaona ndo njia rahisi ya kufanikiwa, ndo aliponifunza 1 2 3 4 5 hivi, nikawa nimejua, ndo nikaendeleza kipaji changu. So namheshimu sana Bosco de Dancers kwa sababu yeye ni mtu maarufu sana. Pia na mimi si kwamba siwezi kuwa maarufu, but nimekuwa maarufu kwa sababu yake. So namshukuru pale alipo, azidi fanikiwa, na wengine waje kwake watazidi fanikiwa, ama kwangu kokote pale ambako watafika ambako kuna dancer watazidi fanikiwa. So ndo hivyo. Okay, Bakora, ningependa pia niweze kuuliza swali la mwisho. Hapa Kakuma kuna vijana wengi ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, hususa uvutaji, ulevi na pia kutumia mihadarati pia. Watazamaji wangependa kujua Bakora anatumia nini katika hizo vitu? Yo, mimi hakuna kinywaji chochote ambacho natumia, wala mihadarati situmii, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinaathiri. So siwezi kitumia kwa sababu unajua kitaniathiri, hata kile kipaji changu kitaharibika mapema, kwa sababu nitaendekeza mibangi, mapombe, vitu vingi sana. So nitaviendekeza niachane na kipaji changu. So siwezi tumia kila kitu ambacho kinahusika na kuharibu akili na kuaffect. So siwezi kitumia kwa sababu nalinda heshima yangu pamoja na kipaji changu, so na afya yangu na heshima tu mbele za watu. Okay, Bakora, neno la mwisho kwa watu ambao wanaotutazama, hususa vijana ambao wanao kipaji kama kile cha kwako pia cha kudance, ushauri gani ambao unaoweza kuachia pale? So nawaomba vijana kama nyinyi hapo mlipo, najua mnanisikiliza kiumakini. So mimi nishawaambia jina langu, mnalijua tayari, but kitu ambacho naweza kuwashauri ni kimoja. Nawaomba msiwe mnatumia mihadarati, msiwe mnatumia mambo na pombe, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta madhara kwa mwili pamoja na kiafya.
So hata mbele za watu hutoheshimika hata kama ukiwa unatumia vitu kama hivyo. So nakuomba unapotumia vitu kama hivyo usiwe unasogelea watu wengine, kwa sababu utasababisha magonjwa, utasababisha vitu vingi sana. Kwa sababu kama unajua kuna kipaji tofauti na kunywa mihadarati ama pombe, na kuomba nikaribie ama mkaribie Bosco de Dasa. Anapatikana Kakuma 3 Block 3 Zone 3. Hata na mimi napatikana huko, lakini kuna sehemu yetu ambayo tutakutania wanapaita Soko Burundi, ama hapo nyuma Block 5. Utatupata hapo. Ukielekezwa tu na mtu yoyote yule, ukifika Soko Burundi atakuelekeza, utafika pale, utafunzwa, utaelekezwa jinsi ambavyo unaweza endeleza kipaji chako na ufanikiwe zaidi hapo, kwa sababu si wote tuko chini ya jua, inafaa tusaidiane. So ndio hivyo wanangu, nawaomba, yani nawaomba, niko chini yenu. Kama unajua kuna kipaji kama changu, karibia na kuomba, karibu sana. So ndio hivyo, ushauri ni ule. Hakuna kitu ambacho kinaweza geuka. Achana na mihadarati, achana na pombe, kwa sababu ni vitu ambavyo vina affect. Karibu kwangu ama kwa Bosco. Karibu tena hivyo. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, pia msikilizaji, anaitwa Bakora na pia na yeye ni mwana creative arts dancers, ambapo wanapatikana hapa maeneo ya Burundian Market. Ukitaka kujiunga pia na kikundi hicho, kama vile amesema, unakaribishwa pia na kikundi ambacho kinaweka vijana pamoja ili waweze kuepuka na kutumia madawa ya kulevya au kuepuka na zile changamoto ambazo zinazo waathiri, maana wanakuaga na training pia na mazoezi ya kucheza. Kitu gani umejifunza hapo? Niandikie hapo kwa comment. Pia usisahau kulike pia na kusubscribe pia for more update from Creative Arts TV. Thank you Bakora. Asante, na nashukuru sana kwa kuwa umenifikia na kuniuliza machache male yenye ulikuwa unataka kujua. So ndo hayo, karibu tena na unakaribishwa. Hiyo ndo kazi yetu ya mtaa. Sawa, si Creative of the nations.